me en vez de ambos. Era Mayombo, Keke, Rinky, Atiapo, Amabugu, Amapenso, Amarapa. No Mayombo, ¿qué? Me andaba uno a Samá. Danda kuno samana wa kata wanda kuwa. No, wafani yama yezu ngayi. Kwa naiti 10 years. 10 years? No, wakaya aruwa mui. 22 January 2013, dakwani ya 10 years. Ino wia gidi ni? 2. So wanda kwe oba, ino wakuma ni yaji gono? Teacher. Teacher. So mburi HH mbaga wina wa, nati ya wiji tile hii mbumi wawu. HH. Eh. Vambati, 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 Cafuntino. Bejiruba. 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 You know, in Pramuzu, what you want? Eh? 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 Mwana tuweka kundibu ya, ime ndibu kundibu ya evo. Eh? Iya. Oke kundibu ya, ndiwe kundibu ya. Oke, ino mpuka mjubu wa chifu. Mpuka? Ah, mpuka mjubu wa chifu. Chifu. Eh? Chifu. Eh, chifu. No sausage, mjubu wa chifu. Chifu, ajwa. Eh, ni sausage gani? Eh? Nkugu mjuguwa ni chicken. Ni chicken? Ah, ni nkuguwewo. Mrabe cha. Hiyo hii hoya ntisha kambu andatu wabe bayi. So hiyo hii handi ya mwumu ya mjuguwa. Hiyo hii handi ya mwumu ya mjuguwa. Na udati. Mati. Eh? Mati. English. Mati. English. Te. Ule mbama testi. So waka pasa na mani? Number 3. Urama nani? Bawi ndabobira. Niani? Morini Josephine. Ni watu cha bagomba nini? Ba Asia Zondo. Bani? Asia Zondo. Ni wae di bagomba nini? Ba sister. Ujugolo. Ujugolo kuri kwe. Saint Vincent. Bija Saint Vincent. Ba deputy timwa bagwe. Ni wae deputy mbani? Ramses Green. Oh, you know what Madonna was going on, man? Vaganin. Oh, never tried a mafros in Bunny, but got in the boy. Babin. Babin. I'm not out here. Gizero, cobble. I'm not trying. Gizero. Nipala fini, you tell it, Gizero. I'm never going to have paraffini copy. You know, I never would think of it. No, we won't talk about my son. David, okay, Ramui. Wamba Bunsu. From 2 December 2015. Using 2010 and 14 July. Magic 26 October 2015. That baby come 5 June 2021. Bamba and Bam 3 January 2019. You know my neighbor? My neighbor? Eh. You know what I'm going to do? I think I'm bigger than my son. Mama, see, not in my head. Ni hapo tigala maezi. Ina maezi impe ni buta mamansi Munene. Mani ye. 2 months. 3 months. Oh. 4 months. 5 months. Ubikira manu gai. 6 months.
I'm going to go to the video. Tear up crazy concept.